kuimarisha imani yetu. Abariki familia zetu na mambo yote ambayo yameweza kutujalia katika majukumu mbalimbali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vive nanyi nyote. Vive pia nawe. Ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka iliyo safi na takatifu. Tukubali udhaifu wetu, tumetishe msaada wake endelee kutuimarisha. Tukawa vyombo kila wakati vya kuweza kumpendeza na kushuhudia upendo wake hapa. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Tuombe. Ee Mungu, ingawa unashughulikia daima wokovu wa watu wote, hata hivyo leo hii unatujalia sisi taifa lako neema nyingi sana. Waangalie kwa wema wateule wako, uwakinge na kuwahifadhi wale watakaobatizwa na wale waliokwisha batizwa. Naomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: tazameni, muondoe wana wa Israeli toka mataifa waliko kwenda, na nitawasanya toka pande zote na kuwarudisha katika nchi yao. Nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi yao na juu ya milima ya Israeli. Mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika tena katika falme mbili. Hawatajichafua tena kwa sanamu yao na kwa machukizo yao na dhambi zao zote. Nitawaokoa katika uasi waliofanya, nitawakatasa nao watakuwa taifa langu, nami nitakuwa Mungu wao. Daudi mtumishi wangu atawatawala, watakuwa wote na mchungaji mmoja tu. Watatii amri zangu, watazifuata na kuzishika sheria zangu. Watakaa katika nchi niliyompa mtumishi wangu Yakobo, ile nchi waliomkaa baba zao. Watakaa humo wenyewe na watoto wao na wana wa wana wao milele. Naye mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme wao milele. Nitafunga agano la amani pamoja nao, itakuwa agano la milele, nami nitawazidisha na kuweka patakatifu pangu katikati yao milele. Makao yangu yatakuwa pamoja nao, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa taifa langu. Nao mataifa watajua ya kuwa ndimi Bwana ninaye takasa Israeli na kuweka patakatifu pangu kati yao milele. Neno la Bwana. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Enyi mataifa, isikieni neno la Bwana. Itengenezeni katika pwani za bahari,
semeni, aliyemtawanya Israeli atamleta pamoja, atamlinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana atamkomboa Yakobo, atamwokoa kutoka katika mkono wa mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Watakuja wakizipaza sauti zao kwa shangwe juu ya mlima Sioni. Watakimbilia wema wa Bwana. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Hapo binti watafurahi kwa kucheza ngoma, na vijana na wazee vile vile. Nitageuza huzuni yao kuwa furaha, nitawaonyesha huruma yangu na kuwafurahisha baada ya mateso yao. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Shangilia. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Tupilieni mbali nanyi makosa yetu mliofanya, asema Bwana, mjifanyizie moyo mpya na roho mpya. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Bwana awe nanyi. Awe pia. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Wakati ule, Wayahudi wengi waliokuja kumtazama Maria waliona aliyofanya Yesu, yaani ishara ya ufufuo wa Lazaro, wakamuamini. Lakini wengine wao wakaenda kwa Mafarisayo wakawaambia waliyoyafanya. Hapo makuhani wakuu na Mafarisayo wakaitisha baraza kuu, wakasema, fanye nini? Mtu huyu hufanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamsadiki. Na Warumi watakuja kunyakua ardhi yetu na taifa letu. Mmoja wao, Kayafa, kuhani mkuu wa mwaka ule, akawaambia, hamuelewi mambo, mnakosa kuona ya kwamba yafaa zaidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa lote liangamizwe. Maneno hayo hakuyasema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu kwa mwaka ule. Kwa hiyo alijaliwa kutabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa, wala sio kwa ajili ya taifa hilo tu, bali kwa kuwakusanya pia watoto wa Mungu waliotawanyika. Basi tangu siku ile walinuia kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena waziwazi kati ya Wayahudi, bali toka kwao alikwenda katika mji wa Efraimu, katika nchi iliyopakana na jangwa, akakaa huko pamoja na wafuasi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikaribia, na watu wengi kutoka mashambani walipanda kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Nao wakamtafuta Yesu. Walisimama hekaluni wakasemezana, naonaje atakuja kwa sikukuu hii au sivyo? Injili ya Bwana. Sifa kwako.
kuanzia kesho tunaingia katika wiki takatifu, na tunaona masomo yale ambayo tumepatiwa na kanisa yakiashiria kukaribia kufa kwa Yesu. Lakini kufa kwake kuna faida katika dunia, na ndivyo tunaona katika somo letu la Injili. Huyu kafa akiweza kutabiri, afadhali mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa mzima. Na ndivyo tutaona, si kwa taifa tu, lakini mimi na wewe ni mashuhuda wa huu kweli kuwa Yesu alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia zetu, na kwa ajili ya watu wote katika ulimwengu, ili waweze kufahamu upendo wa Mwenyezi Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu, na zaidi ya hapo, zaidi ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na majukumu mbalimbali ambayo ameweza kutujalia. Na haya ndiyo ambayo tunaona katika somo letu la kwanza la leo, nia ya Mwenyezi Mungu ikiweza kuwakusanya watu wake pamoja ili wakaweza kuhisi upendo wa Mwenyezi Mungu, wakaweza kutambua ukarimu wa Mwenyezi Mungu na vile vile huruma ya Mwenyezi Mungu. Kila wakati nia na lengo la Mwenyezi Mungu ni kuweza kuendeleza na kuinua ili upendo wake na hasa nia yake katika maisha yetu ikaweza kutimilika. Haya ndiyo ambayo tutaweza kuona katika mateso ya Kristo wiki ijayo, Mungu akiendelea kutenda wema wake na Yesu akiweza kujitoa kafara kwa ajili ya watu wake. Kuna changamoto ambazo tunaendelea kupitia. Mimi na wewe tuweze kuweka changamoto hizi mbele ya Mwenyezi Mungu, na tukaweza kushirikisha changamoto hizi katika mateso ya Kristo, ili tukaweza kupata faida, tukaweza kuona kile Mwenyezi Mungu anatufundisha katika changamoto hizi, hasa kwa ajili ya kuleta familia pamoja, kwa ajili ya kutafakari zaidi na zaidi maana ya maisha yetu, na hivyo kutambua nia na lengo la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tuombee wote ambao wanahuzunika, tuombee wote ambao wanakata tamaa, wote ambao hawaoni uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao, ili Mwenyezi Mungu akaweza kufufua ndani yao ukarimu wake, upendo wake na uwepo wake katika maisha yao, wakaendelea kumkiri Mungu ni Mungu wao, Mungu ni Mungu wetu, Mungu akiahidi yatatendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, dunia udah gak jauh.
sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa ya sisi na manufaa ya kanisa la watakatifu takatifu. E Mungu Mwenyezi, unatuumba upya kwa sakramenti ya ubatizo tunapokiri jina lako ili tupate uzima wa milele. Upokee dhabihu na sala zetu sisi watumishi wako. Tutimizie haja zetu na kutuondolea dhambi zetu sisi tunaokutumainia. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, ee Bwana. Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa maana kwa ajili ya mateso matakatifu ya mwanao, ulimwengu mzima umeona sababu ya kukiri utukufu wako. Na kwa nguvu ya msalaba, hukumu ya ulimwengu na uweza wa kusulubiwa vimeonekana wazi. Kwa hiyo, ee Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote, na kutukuza tukisema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilicho mwana wake na kusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala huache kuwakusanya watu kwako, ili toka mioyo ya jua hata machoyo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi ee Bwana, zibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetoa nuru tuadhimisha mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, ee mwenyewe alitoa mkate akakushukuru akakutukuza, akaumega akawapa wafuasi wake akisema: Toeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema: Toeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fungo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Jalia sisi tunaulishwa mwili na damu ya mwanao, jazwa na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na Roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako: Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mmewe, na mitume na mashahidi wako wenye heri, watakatifu somo wetu na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Marishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Yohane, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Sikilize kwa wema sala ya familia hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani, wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
njia yake pamoja na yeye ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen. Na sasa kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo fanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Jalia kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe na imani na dhambi kwa huruma yako sifurahishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na unaendelea kutuhakikishia sisi familia yako. Nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Tunakuomba usiziangalie dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Yaani amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Sisi tunapokea. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, umeleta uzima duniani kwa kifo chako. Kwa kumtii Baba na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote, utuwezeshe kuzifuata daima amri zako. Bwana, usituache tutengane nawe. Na huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itakuwa. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Thank you.
Kristo alitolewa awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe pamoja. Tuombe. Ee Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama ulivyotushirikisha mwili na damu yako takatifu. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia. Mwenyezi Mungu awabariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pende na amani ibada ya misa ikakamilika. Tumshukuru Mungu.